Mimi nimesaidia Raila. Weta amemsaidia Raila. Lakini sisi tunauliza, na ni lini Raila atatusaidia sisi? Kwa hivyo, sisi tunasema hii mambo ya Uhuru kukua patron wa Azimio. Yeye ndio patron. Alafu anasukuma tinga. Alafu anasema nataka achague vice president. Yani yeye abaki kama chairman wa Azimio, project ya Azimio, na sisi wengine tukae kando. Sisi tunasema la, hatutakubali hiyo agenda. Sisi tunataka Wakenya waende mbele. Tunataka tuinue uchumi wa Kenya.